Marvel. Wewe mtu nani? Ann. Niulize kusema kweli. Yaani mmedharau tu kazi ya bench mbona tumkuje mkae hapa, si ndio? Kwani ni mbaya? Eh, yaani sasa bench kitengenezwa litengenezwa nini? Kuna mtu akisikia kukaa hapa. Wewe sasa hizi zilitengenezwa kukaa mali, unaona zilitengenezwa za nini? Na niulize mnafanya nini hapa kwanza? Eh? Mnafanya nini hapa? Okay, so tuambie ni makosa kukaa hapa. Makosa kubwa, kubwa sana. Na wacha kuonyesha madharau madamu, sawa? Wacha kuonyesha madharau. Wewe unaniongoa kwa madharau. Umekuja na. Wacha kuonyesha madharau. Na watu wa madharau kama wewe ndio mwanza nao, sawa? Mbona mnamwacha bench jivanji? Mwacha bench pale chini mnakuja mnakalia hizo vitu. Pia wewe ungekuja useme aje. Eh. Tumefanya makosa kubwa. Hatuwezi kati. Hakunaanga ati kufanya. Unauliza kwa nini tunafanya hapa? Unaona? Sasa hapa mfai kukaa hapa. Tungetuambia tungeamka. Amuamuki, wewe kuja hapa madam. Madam kuja hapa. Kuja wewe kuja hapa. Si hata uko na feeling sasa. Umekuja na. Sasa tu uko na feelings. Unataka feelings zako? Unataka kuleta feelings zako? Umekuja vibaya. Ah wewe usinishike boss, usinishike. Don't touch me my friend. Don't touch me. Hadi muende. Muende wapi? Muende wapi? Muende wapi? Eh? Muende wapi? Mmefanya makosa kubwa sana nyinyi. Eh? Mmedharau watu, yani ya watu walitengeneza bench walikuwa wajinga sana, si ndio? Nyinyi mchague tu mkuje mkalie hizi viti. Eh? Alafu kitu fani, mnaacha hoteli hapa, mnakuja mla. Nyinyi? Nyinyi wawili nyinyi? Leta gari. Hata gari leta. Hawa wanazoea watu hawa. Ndugu zetu mnazoea watu, si ndio? Nyinyi alafu yeye anaonyesha na attitude. Atafanya kona attitude atuma feelings. Hatujui. Atusibishana na wacha gari kuje. Mtasema tu mbele, si ndio? Hatujui atio calling your mom. It's an offense kupiga simu kama unaongea na madam. Madam, tebu weka simu kwa mfuko. Nimekuambia kata simu. Nimesema kata simu. Nimekuambia kata simu. Kama wewe ni msana naambia mama yako unashika. Unajua inaweza maanisha vitu mingi sana. Sikiza. Listen, kuja. Hapa tunaweza ongea. Mbona mnapaka hizi vitu? Unajua ni afisa na mnamdharau. Sorry. Acha niongee. Pole, tumekosea. Hatukuwa tunajua ni makosa. Nani simama hapa? Simama hivi. Hatukuwa tunajua ni makosa. Simama hivi. So sisi tumekuja tukakaa. Nasemekananga, hiki na rangi sio. Okay, mimi sija ignore. Angekuja tu vizuri. Unajua amekuja hapa. Kaje nakwambiaje? Kwanza madam, wewe huyu ya kwanza kitu ya kwanza ameniudhi na amenikasisha nao. Anaacha na madharau alafu ananipoint mkono hivi. Unapoint afisa na mkono hivi. Hiyo ni makosa kubwa sana. Mimi si tumeapologize. Uweze apologize hivyo. Uweze apologize hivyo. Ndio tuwasaidie. Wewe ni kaza ni sasa. Kila mtu atoe 50 bob. Mimi niko na so. Eh? Wako na kazi. Bwana mbona wewe unaacha mchana anaongea? Wewe na wewe wewe zitetea wewe? Are you guys dating? We are not dating. In fact, okay, I was showing him my business. Yenye okay, mimi nilikuwa chini job yenye wanafanya. No. So, hayo hiyo atakusikia hiyo. Sasa ni twende. Ona, atafanya hiyo. Sasa ongea. Mimi niko na soko kwa mpesa. Sisi tukienda kafiki kidogo. Leo ndio mimi hata jua kuni point hivi. Ona, salimia mdosi wetu bwana. Ah boss. Kile jibonge eh? Kile jibonge. Leo tumwafanyia kitu. Poleni hapo. Baya. Zozali sana hapa sana na kamera hivi. Tunaenda kwa. Ndio kamera, ndio kamera jazz wewe.